Elezea sasa kwamba hii ni moja ya faida ninayoipata. Moja ya faida ninayoipata katika kufundisha mnyama mbalimbali, kwa sababu pia anaongeza maziwa kwa mnyama na pia yana asili ya kunde, kwa sababu mnyama anahitaji sana majani ya asili ya mikunde. Okay, so is also planting the Caliandra trees, fodder trees, which is very good for dairy cattle and dairy goats, for more nutrients, for increasing milk also. What tree is this? This is a Caliandra tree. Mm-hmm.